Karibu tena, good news to all Kenyans. Hatujawahi kushuhudia Bwana Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto wakiwa na furaha zaidi kama ambayo wako nayo leo. Hivi leo Bwana Rigathi Gachagua is a very happy man. What is happening in the Kenyan politics? Rigathi Gachagua ameweza kuahidiwa na Rais William Samoei Ruto kwamba kamwe hataweza kumwabandon kama vile Uhuru Kenyatta alimfanyia William Ruto, rais wa sasa. Rigathi Gachagua ameweza kujawa na furaha riboribo baada ya kupokea habari hiyo, huku akisema kuwa yeye pia atahakikisha na kufanya kila juhudi awezayo kuhakikisha kuwa William Ruto retains his position in 2027 na pia aweze kutekeleza ajenda yake na ahadi alizokuwa amewaahidi Wakenya wote kwamba angeweza kuwatimizia pindi tu wangeweza kumchagua aweze kuingia afisini. Tukiendelea kupata habari hizi, na kuomba uweze kufinya alama ya kusubscribe na turn on notification bell, kwa sababu hakuna channel nyingine ambayo inaweza kuletea habari kama hizi ambazo zinaendelea kutrend from all four corners of Kenya.